Alright, asante sana. Na ikiwa hapa mshidugu brother wapenzi watazamaji ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema. Tunakuingilia hapa bereshka basi moja kwa moja hadi ukipenda zaidi upande United States of America, pahali na ambapo tunakuja kupata manzi kwa jina Sadako. Sadako mwenyewe ndiye huyu na amekamatwa hapa bereshka basi na wanapolisi wa uhamiaji. Sikiza, amekamatwa na wanapolisi wa uhamiaji kisa na maana passport yake. So means imeweza kuwekwa hapa bereshka basi. I'm just gonna cut to it. Your passport was flagged DWC. Yeah, imeweka hapa brush kabasi DWC. Ina maana gani? Hii passport imekuwa hapa brush kabasi haijatumika kwa miaka kadha wa kadha. Na hiyo ni makosa kubwa tena zaidi hapa brush kabasi kulingana na serikali ya United States of America. Zaidi sheria za uhamiaji za United States of America ni vibaya tena zaidi kuweza kutumia passport na ambayo hapa bishi haijakuwa ikitumika kwa miaka kadha wa kadha. Lakini mtazamaji utatazama hapa brush kabasi vizuri tena zaidi hapa brush kabasi huyu mwanamke kwa jina Sadako. Mwanzo Sadako ni masenari shasha. Huyu mtazamaji ni mamuruki Sadako shasha. Na uamini Sadako ni kemoda. Alichukua ile passport mtazamaji akailalua. Na kumbuka passport inakuwa hapa bereshka basi na makaratasi ya kawaida. Passport inakuwa na makaratasi ya kawaida. Aliweza kudalua hapa bereshka basi karatasi bili stara kama hiyo. Huko polisi wanamuliza what the hell are you doing? Lakini mtazamaji huyu Sadako ni waya ya umeme. Kutumia zile makaratasi. Cheki venye namba vya alifanyia na polisi chosha. Tazama uone venye namba vya aliweza kufanyia na polisi. Makosa. Akaanza kuamaliza. Akaanza kuamaliza hapa barishika basi na makaratasi. Cheki. Kapo mkono. Na imagine mtazamaji hapa barishika basi ni karatasi. Sadako. Ni masenari wakikosi na ambacho kinajulikana kama vile akuma. Kisha akatengeneza kisu na karatasi. Hayai maskini wa Mungu polisi. Introduction mwanzo mwanzo wa sinema. Introduction hapa barishika basi mwanzo mwanzo wa sinema kwenye picha warigami. Warigami diro taito la horo sinima. Warigami diro taito kamidi la horo sinima. Warigami. Na kisha tumesasa mtazamaji hapa barishika basi ya raznyo yuzi upando United States of America. Tunakuja kupata hapa barishika basi jema kwa jina Vincent. Wakiwa na rafiki yake na ambaye nakuwaga ni Mniga. Mtazamaji ukiwaona hapa utadhania huku ni kwao. Lakini ajabu ni kwamba ni kuwete hawa ni wezi. Na huku ni kwa mtu wamekuja kuiba. Na unaona wanakaa kitako vizuri ugedhanie tu wako kwao. Na ajabu mtazamaji haras nyewizi manze hapa ni nyumbani kwa mtu. Na wamekuja kutekeleza hapa barishika basi wizi haras nyewizi. Kundi sipunde mwenye nyumbani kuingilia. Akaamua kuita polisi. Kebera wakaamua kuepa. Wololo yae uliweza hapa barishika basi kuhepa stara kama yo kijana wetu Vincent. Wakiwa na yule Mniga. Na kuna mkufu hapa barishika basi na ambo Vincent waga anavaria. Kwa hivyo aliweza kudai hapa barishika basi Mniga aweze kubeba. Hata hivyo Mniga aliweza hapa barishika basi kumpati yule mkufu. Na kisha time hapa barishika basi ni bio mbio shasha waweze kuhepa. Hata hivyo wameweza kuiba hapa barishika basi wameweza kuiba ATM ya yule mama. Mwanzo mtazamaji wenyewe wanakuwaga wakora. Sasa walikuja wakahaka hapa barishika basi ile ATM. Kisha timu wakaamua kutoa do zenye ziko upande wa ndani mwanzo wako maunenge baya bovu. Lakini timu yetu kufika hapa alikuja akapata hapa kuna mtu mwingine na ambaye kuna shida kualiko. Uy. Washuka mwekuneki. Uy. Washuka mwekuneki ya kwara zinyo hizi. Okay. Na nyewe jamaa wetu alitazama na akampatia ile ATM na akamwambia pin ni 1992. Sasa Mniga alimuliza rufafa la vavari unataka tukule nini vavari bwana. Unajua hatuna kakito alafu hapa barishika basi unasema unapatia na kitu na ambo basi ingeweza kutupatia chapa. Hata hivyo wakaamua kuchomoka. Na kuna mtazamaji hapa barishika basi gaidi frani kwa jina Thanda. Thanda mwenyewe ndiye huyu. Thanda na yeye anakuwaga hapa barishika basi ni mtu sabri wazimu. Mwanzo Thanda ni mtu na ambaye kuna kikosi yake cha kimagaidi. Na wasee wetu wako na deni yake Thanda. Unaona? Wako na deni yake Thanda. Na kwa hivyo Thanda aliwafahamisha sasa hapa barishika basi lazima mutaweza kufanya kibarua ili deni nambo hapa barishika basi mkonayo yangu iweze kujitoa. Alright, kisha tumebasi wakaweza kuchomoka. Lakini pundi si pundi jama wetu kitamburuka tamburuka hapa barishika basi stara kama hiyo alijikata na karatasi. Sikiza, alijikata na karatasi. Cheki. Aida akajikata na karatasi. Kisha punde si punde akaanza kusikia hapa barishika basi masauti zisizo za kawaida. Ebu cheki manino. Walele yae
Nisikia masauti hapa bila shaka basi yasiyo ya kawaida. Kijana wetu hapa bila shaka basi Vincent. Akaamua kukanyanga nje. Cheki. Akaamua hapa bila shaka basi kukanyanga nje stara kama hiyo shasha. Wololo yaye. Washalala. Ndipo niweza kuona hapa bila shaka basi arrows nyewezi kuna mask kama hii na upande wa ndani kuna sauti mtazamaji na boy inatoka. Sauti isiyo ya kawaida lakini punde sipunde kulichomoka kamzai. Na ajabu ni kwa yule mzae alitoka na hakufunga mlango. Hayai. Alichomoka mtazamaji na hakufunga mlango basi yule mzae. Na unasikia kina jamaa wetu Vincent wakiwa na mniga wenyewe wanakuaga hapa bila shaka basi wakora. Sasa jamaa wetu alichomoka bio bio akaamua kwenda kuiba. Haifu anafanya wewe uko na ujinga fwana. Kabla vafari unaona huyu mtu hajafunga mlango hata kama wewe ni mwizi unafaa kufikiria bona huyu mtu hajafunga mlango. Lakini jamaa wetu akamwambia come on. Tunahitaji kitu ya kusosi. Sasa wakavunja dirisha, licha na kuwa hapa barishika basi mlango haukuwa umevunjwa. Yaani ulikuwa haukuwa umefungwa. Na ndio maana mtazamaji unasikia kama mwizi anakuaga na madharau sana. Yaani aona hujafunga mlango na badala apita kwa huo mlango, yeye anavunja dirisha aingie. Oh yeah. Kwani wezi wanakuona. Ni watu na ambao wanafaa kumwagiliwa mafuta ya taa. Alafu wasementiwe pahali wakae kama ukuta. Yuni watu kubafu. Lakini mtazamaji kuingia kwa lile maskan, venye unaingiaga kwa nyumba ya mtu kitu ya kwanza kuona inakuwaga TV. Ai? Walistaajabu ya Musa manake hapa bila shaka basi upande wa ndani hakuna kitu yote na hapa bila shaka basi ni electronic. Sikiza, hakuna kitu chochote na ambacho hapa bila shaka basi ni electronic. Na ardhi nyoizi kuna tu vitu fulani tumetengeneza tengeneza ustara kama hiyo. Uri, ni duishi leo. Hata kama sisi ni wezi, hizi ni nini tumekuja kuiba? Kuna tumakaratasi mtazamaji tumeweza hapa barishika basi kufunganishwa stara kama hiyo. Tumakaratasi na ambatua tumeweza kutengenezwa hapa barishika basi disaini ya kabuta. Na dipo waniweza kutazama hapa barishika basi upande wa ndani wakaona kuna gym. Na ajabu ni kuwa mwenye likuwa anafanya mazoezi ndio huyu. Manze kwa jina la Wendy Ohata. Wendy Ohata mwenyewe dia huyu ni moja kati hapa barishika basi ya mastari ni kwenye horror cinema. Sasa mazi alikuja akawafahamisha makosa ya kwanza kupatikana kwetu kwa nyumba. Hayo ni makosa kubwa sana. Lakini jamaa wetu akamwambia ke sisi ni majambaz. Sisi ni wakora hatari sana kama unasikiaga wanogo. Wanogo kwanza alikuwa kwa brother yangu. Mazi kama yeye sitaki kujua. Juu mmekuja kwa nyumba yangu lazima mpigane na mimi. If you win, you can have anything in the house. Yeah, mukiwin, nitawakubali muibe kila kitu yenye namba mnataka. Lakini jamaa wetu kamwambia, "Come on. Sisi ni wezi. We robbing you. Okay? And we're dangerous criminals like." Yeah, sisi ni watu hatari sana. In fact, kama ushawahi sikia mtu kama wanugu, wanugu wali brother yako. Maze kamwambia mimi sitaki kujua. Mumekuja kwa maskani yetu, kwa hivyo lazima mpigane na mimi. Inaenugu. Yaani hautaogopi ati sisi ni wanaume. Maze kamwambia hakuna kuogopa, nyinyi ni wezi. Na wansu umekuja kwa maskani yangu, lazima ni kuunde. Haya haya, akaanza kuhutengeneza jamaa wetu kijaro njaro. Haya, ukaagoza yani una... Iinda, wewe, iinda. Wakala watana natana. Na maskini wa mugu jamaa wetu hapa barishika basi Vincent. Aterele, kwani tulikuja kuiba kwa nani? Kwani, tumekuja kuiba kwa nani? Walalalalala, Wendy Ohata ni hatare kubwa. Ujumanza kwa jenera Wendy Ohata. Wendy Ohata. Aisha. Haifu anafu natadiko kama futoto. Jamu wetu akaamua kujitahidi. Lakini unajitahidi upigane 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 na nani? Wendy Ohata. Ai ni wazimu. Hebu imagine mtazamaji uko umeenda kwa mtu kuiba. Akwambie kama hapa bila kama unataka kutoka hapa. Lazima mpigane. Ai wakati waliona hapa bila kama amechukua silaha. Wakaamua kuepa. Wakaamua hapa bila kama siku hapa kwanza mninga anachomoka hapa bila kama bio bio. Maza kawaambia come on mpigane. Haifu ana. Fuwewe fanyewe sio mtu fanye funajua vita. Lakini pundi sipundi jamaa wetu waliweza kuona hapa bila kama basi yarazi nyewe hizi. Kuna bahasha. Kwa design nyingine mtazamaji namba hapa barishika basi ni very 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 modernocated. Akachukua bahasha, akairusha, akakata muti. Haya haya, sikiza. Alichukua bahasha, akairusha. Kuirusha, ikakata fighting stick. Nama zote wakakasirika, akachukua hapa barishika basi ile ile bahasha. Huko namuuliza, who the hell, how did you do that? Manze, akarusha ile bahasha, ikakata kioo. Akasema namna gani? I did it. I did it. Oh, wait, goja. Wewe unatuambia tu goja kitu gani? Na mtazamaji unaona hapa barishika basi hawa watu wanapigana na makaratasi. Hayaye. Hii ni mapo ya uchawi.
Haya ni mambo mtazamaji na ambao hapa barish kubasi ya nafaa kuadikwa kwa Guinness Book of Record. Juu unawezaje ukatumia karatasi kama silaha? Hii ni mambo na ambao haiwere, yani haiereweki vizuri. Lakini mtazamaji, wakati na ambapo hapa barish kubasi uliweza kutumia ile teknika, wakati waliweza, yani wakati waliweza kupigana hapa barish kubasi na makaratasi, yule manze mamuruki kwa jina na Sadako akaona hapa barish kubasi pahali na ambapo walipo. Sikiza, akaona pahali na ambapo walipo. Mwanzo kuna karatasi kalianza kudunda dunda stara kama hiyo. Sasa hii ni ishara ya kumuonyesha Sadako pahali na ambapo akina manzi wetu walipo. Wakati Sadako aliona hivyo, akasema namna gani? I finally got you, old bastard. Sadako mtazamaji ni wazimu. Sadako, ai, Sadako nakuambia hapa barish kabasi ni wazimu. Na kwa hivyo, aliweza hapa barish kabasi kudai, yani Sadako alidai ameweza kujua pahali na ambapo mzee fulani alipo. Haya, hatujui ni mzee wa aina gani, lakini tutakuja kujua hapa barish kabasi ni nani huyo namba ya Sadako anadai amejua pahali na ambapo alipo. Lakini wakati huo huo, aliweza kuchomoka sasa hapa barish kabasi jamaa wetu Vincent wa Kibabasi na Mniga. Huko Mniga wanamuuliza, what the hell happened? Wewe, na unaona mabarabara za huko mtazamaji zinakaa kama chips ya viazi. Sasa hawa ni biobio, wachukua vitu zao na kisha timu hapa barish kabasi wa hepe. Mwanzo wameweza kuvamia kwa mzee frani. Yaani wamekuwa kisababisha ukora huku mtaani na wanajulikana. Lakini kufika kwa maskani yao, wakapatana hapa barish kabasi na yule gaidi kwa jina la Dhanda. Wakapatana na Dhanda. Welele yaye. Walipata Dhanda kwa arzi nyewizi. Mr. Banta, hey, we were just coming to see ya. Mr. Baranta na Adanda aliweza kufahamishwa hapa barish kabasi, yani aliweza kufahamisha akina wasiri wetu. Nyinyi ni wezi wajiga sana. Mnaenda kuiba bali kuna masisi TV na muwezi hata mkabeba hiyo tape. Agreement. Kweli nyinyi ni wezi wa ujiga. Kama huo ndio wizi na ambao mnafanya, he, mnahitaji maobi. Munaada kuiba pahali na hata hapa barish kabasi hamu, yani hamuwezi mukabeba hapa barish kabasi azire tape za CCTV. Na mna gani nyinyi? Lakini mtazamaji, nimekufahamisha hapa barish kabasi ya kina jamaa wetu Vincent wako na deni yake huyu Dhanda. Unaona? Wako na deni yake Dhanda. Na sasa jamaa wetu tipolicheki akaona, sinimiona natumia karatasi na koga mtu anakatwa hii. Bas, wacha sasa niuonyeshe wenye nitawafanyia. Wewe Dhanda unashida hapo, kituitisha deni yako kitu gani? Hatutalipa. Haya, ata hautalipa? Ndio, hatutalipa. Na ukicheza na mimi nitakuua. Akakuja kagazeti star kama hiyo, akaamua kuwaua. Sinimerusha bahasha ikakata muti. Bas. Akarusha. Lakini ajabu ni kwa ilikuja ikaguka karibu hapa barish kabasi na Dhanda. Dhanda akadai namna gani? You guys are funny. Kama unanirushia gazeti hapa barish kabasi ni goge, then you guys you are funny. Lakini mtazamaji, tuliona hapa barish kabasi vizuri tena zaidi. Jamaa wetu hakuna pahali na ambapo aliweza kutumia hapa barish kabasi bahasha. Na ile bahasha ikatumika kama uswadi. Unaona? Ikatumika hapa barish kabasi kama uswadi. Kupe na Dhanda waga anaua mtu hapa barish kabasi live kwa FB. Sikiza, waga ana stream live akiangamiza hapa barish kabasi mtu. Mwanzo nimekufahamisha Dhanda, Dhanda mwenyewe ni mwana polisi, yani ni gaidi huyu. Huyu gaidi anakuaga hapa barish kabasi, yani anakuaga ni jambazi moja hatari kubwa tena zaidi huku mtaani. Sasa jamaa wote walifahamishwa kama kuna kitu na ambao mtafanya ni kulipa kadeni. Vile no ginyamuriri ha. Okay, akadai hapa barish kabasi ni sawa sawa. Kulipa deni yako haina wasiwasi, tutalipa hapa barish kabasi deni yako. Na Dhanda kawafahamisha kuna pahali na ambapo kunafanyagwa hapa barish kabasi deals za betting. Nataka mwende muibe hizo pesa, munilipe deni. Failure to that, mjue itakuwa hapa barish kabasi ni noma zaidi. Haifu, anafu mimi sasa funashidweko funaendeko funaendeko fukuibeko futeni wapi? Kupi mtazamaji, wakati huo huo ni wakati na ambapo hapa barish kabasi yule mudhaya kwa jina Hiro Kanagawa anakuingilia. Na Hiro Kanagawa ni babu yake manzi wetu hapa barish kabasi, wewe ndio hata. Now and I was right, stress and danger. Sasa manzi wetu ulikuja kumfahamisha hapa barish kabasi Hiro Kanagawa. I did it. Mwambie kamuuliza, what did you do? Two burglars broke in and I. Mwambie kulikuja wezi wawili. I finally ukaanza kupigana na makaratasi. What are you talking about?
akamwambia just watch. Lakini mtazamaji kurusha karatasi tena, this time haikufanya kazi. Unaona? Ai? I don't understand. It was working. I was doing. Ilikuwa inafanya kazi. Lakini mtazamaji wakati na hapa hapa barishika basi mzee aliweza kusikia hivyo. With paper. Yes. How long ago? How long ago? Half an hour? Half an hour. To leave right now. Mudhi akamwambia itabidi tuchomoke. Lakini kabla hawajachomoka, Sadako akawa amefika. Kumbe mtazamaji, Sadako anafanya na kikosi fulani cha kimabandit na ambacho kinajulikana kama vile Akuma. Na wana Akuma wameishi kumtafuta huyu Mudhi. Mwanzo kuna script fulani na ambapo hapa barishika basi ameishi kuficha. Na hiti kikosi cha kimagaidi kinataka hapa barishika basi ile script. Sasa Sadako alikuingilia. Mtazamaji, Sadako alikuingilia hapa bila shaka sister kama hiyo. Na kisha hatimaye akatengeneza hapa bishu swadi na karatasi. Mwanzo mtazamaji, upande wa Japan kuna ukoo fulani na ambao hapa bila shaka basi, yani kuna technique fulani na ambao ilikuwa inatumika hapa bila shaka basi na wana Kemijin. Unaona? Na ukoo fulani na ambao ilikuwa unajulikana kama vile wana Kemijin. Lakini wana Kemijin wakatawanyika baada hapa barishika basi ya kuwa na kutoelewana kwa ule ukoo wa kikosi cha wana Kemijin. Lakini sasa mtazamaji, this time around amekuingilia hapa barishika basi Sadako. Sadako anataka kitu fulani kutoka kwake hapa barishika basi Hiro Kanagawa. Kuna kitu na ambao basi anataka kwake Hiro Kanagawa zaidi. Kuna scroll na ambao anataka kutoka kwake Hiro Kanagawa. Ulelo yaye. Na kwa hivyo uliweza kufahamishwa, wewe uliweza kusaliti watu wako, uliweza kusaliti hapa barishika basi watu wako. Na mtazamaji, umeona hapa barishika basi Mudhi anaweza kutengeneza star kidogo. Imagine anatumia pesa kutengeneza star ya kininja. Naye mzee anatumia kijikaratasi kutengeneza uswadi. Na ni uswadi na ambao unaduga mtu anakufa. Ni uswadi na ambao unaweza ukakukata ukufe, si ati ati kitu. Ni uswadi na ambao ni original. Lakini mtazamaji, nimekufahamisha kuna scroll na ambayo wanataka kutoka kwake Hiro Kanagawa. Unaona? Kunayo scroll na ambayo hapa bishi wanataka kutoka kwake hapa barishika basi Hiro Kanagawa. Sasa mzee alikuingilia hapa barishika basi Sadako alikuingilia na akamuona, yani Sadako alikuingilia na kisha time hapa barishika basi akamuona mzee wetu Wedi Ohata. Unaona? Alienda kumuona mzee wetu Wedi Ohata. Lakini hakuwaga na hoja na Wedi Ohata. Hakuwaga na na hoja basi na mzee wetu Wedi Ohata. Hawa na wao. It was doing it before. Jumuto anajidua we, vavarai. Bona saizi makaratasi haitumiki kama uswadi. Mnika akamwambia wacha uchawi. Lakini punde si punde ikaanza kutumika kama tena kama silaha. Kwa nini? Juu manzi wetu wako karibu. Because of me inatumika kisa na maana hapa barishika basi ni kwa arazi nyewe hizi. How did you find? Wewe, unajua umetutadika vita sana tukiwa kwenu. Unajua ukitukaribia hapa tutakugoga vibaya sana. Mazi akawafahamisha, sikizeni. Mimi naitwa hapa barishika basi Wendy Ohata. Oh, okay. Na by the way, mnakaa hapa? Si ndio sisi mnaishi hapa. Hey. Okay, sasa uniki ureda. No, you can't. Manza kawabia sikizeni. I'm stuck with you anyway. Tunaenda pahali popote na ambapo munaenda. Mwanzo juu ya huu mkufu. Kumbe mtazamaji, huu mkufu unafaa kuvaliwa hapa barishika basi na watu wawili na ambao ni brother. Yani ni matwins. Na jamaa wetu uliweza kupatia kwa hapa barishika basi huu mkufu tangu akiwa mtoto mdogo. Ikiwa na maana ni brathake manzu wetu Wendy Ohata. Sikiza, ni brathake manzu wetu Wendy Ohata. Please pay attention, it's time. Mazee kamabia, I'm your sister. To do that. I'm your sister. No. I am your sister, jamuweta kamabia bado. Siwezi kuwa sister agu na vanyuri nitadika vita. Tu ya Zaria. Miaka miwili iliyoweza kupita, sasa manzi wetu akaanza kuelezea. Kwa maana kwa miaka miwili iliyoweza kupita, ndipo alianza kuchunguza hapa barishika basi story kuhusiana na watu wao. Mwanzo wakati walikuwa watu wadogo, wazazi wa kina manzi wetu Ohata na jamaa wetu Vincent wakati waliweza kuiaga dunia, manzi aliweza kuchukuliwa na familia ya matajiri. Lakini hatimaye sasa baada ya manzi kuwa mtu mzima, akaanza kufanya uchunguzi, kuchunguza hapa barishika basi watu wao. Na ndipo aliweza kujokoma na kwati Hiro Kanagawa ni wa familia yao. Na kwa hivyo alikuja kwake hapa barishika basi Hiro Kanagawa. Fun kid with a lot of free time. Akamwambia, wewe ni babu yangu. Been murdered and the police have barely investigated. Wewe ni babu yangu. I'm not interested in wrong house. Lakini mwambia kamwambia mimi sikujui. You're hiding from someone I know. Lakini mzee kamwambia najua kuna mtu naambia hapa barishika basi unajificha. Kuna mtu naambia ameishi kukufuata na anajua kila kitu. Lakini unafaa kujua mimi ni mjukuu wako.
You shouldn't be here. It took a while. But eventually he let me into his life. Manze akaendelea kuelezea kwamba nakuti hapa bila kibasi yeye hakutoka hapo. Akakaa mpaka wakati na baba hapa bila kibasi hilo kanagawa alikubali kumleta manzi wetu aweze kuingia pandwa ndani. We can change the density of paper with a touch. Light as a feather. Kisha akamwambia sasa mimi na wewe tumetoka kwa ukoo na ambao unajulikana kama vile wanakemijini. Wanakemijini waliweza kuto yani waliweza hapa bila kibasi kuchomoka upande wa Japan. Na mimi na wewe tuko na nguvu za kuweza kufanya makaratasi kuwa silaha. Ati wewe unataka kusema ati sasa mtu kama ile makaratasi inafanywa kwa uchaguzi. Ati wewe unaweza makafanya ile form 16A makuwa silaha mwenyewe. Na sasa wewe mwenyewe unataka kuambia mimi ati sasa unaweza makatumia tissue, alafu tissue mwenyewe makuwa bazooka. Alafu tena sasa wewe unataka kuambia mimi ati unaweza makatumia serviette ile ya kushika mandazi. Ile serviette inashika mandazi unaweza ukaitumia mpaka ile serviette yenyewe ikuwe kurubushta. Mazi akamwambia sio hizo masilaha hapana ni masilaha za Kijapanese. Have to help me save him. Na juu ya hivyo tunaita yani nahitaji usaidizi wenu mnisaidie niweze kuokoa hapa katika basi hilo kanagawa. Sisi kama kuna kitu yenye mfanyi ni kuelewa. Juu sasa tukijaribu kuelewa tunapata sasa tunachanganyikiwa kabisa. Juu kiti ya kwanza wewe mwenyewe unakuja hapa mnasema ati makaratasi mnaweza makokoa silaha. Tena mnakuja hapa mnaambia rafiki yangu ati rafiki yangu ni masista yako. Alafu sasa tena nakuja tena unaanza kusema siji atio form 16A manaweza makatumika kama silaha. Mimi manachanganyikiwa na makijaribu kutachanganyikiwa manapata wamechanganyikiwa zaidi. Manze kamwambia wacha kushida ukisema wewe unachanganyikiwa ama huchanganyikiwi. Akamfahamisha wana kemijin ili hapa barishika basi yani sisi juu tuliweza kuzaliwa tukiwa matwin. Ili kutumia makaratasi kuwa silaha unahitaji kuwa karibu na mimi. Ai. Kwa hivyo jamaa wetu akafahamishwa hapa barishika basi na manzi wetu. Kama unataka tukuwe tunatumia masilaha, yani hizi makaratasi kama masilaha, then itabidi basi tukuwe karibu na yani ukuwe karibu na mimi. No, I'm just saying that you in addition to both my brother and sisters, I'm just saying that you yeah, Michelle. What do you want? Sasa ikabidi waanza kupima hapa barishika basi uzito. Yani ile a distance na ambao hapa bishu wanafaa kuwa ili masilaha yawe yani makaratasi yaweze kutumika kama masilaha. Ipo niweza kupima. Well, how far is that? About 50 feet. Didn't say the ability mutates every generation. It seems this is ours. Ubali wa 50 meter yani 50 feet. Hapo ndipo na ambapo hapa barishika basi jamaa wetu yani wanafaa kuwa ili makaratasi yaweze kutumika kama silaha. Ni kwa nini mtazamaji jamaa wetu lazima akuwe pahali na ambapo manzi alipo ili atumie karatasi kama silaha? Ni kisa na maana walizaliwa wakiwa matwins. Na kwa hivyo ili zile nguvu za wanakemijini ziweze kucomplete yani kuwa complete, lazima wakuwe hapa barishika basi pamoja. Lakini mazo wetu unamfahamisha huyu mniga, he is my family. Tumekaa na yeye kwa zaidi ya miaka 10. He is the only family that I know. Na mimi kuja kuniambia tu wewe ni dadangu wasiwezi ni. Lakini nipo jamaa wetu alikuja akamuita mniga. Akamfahamisha mniga, fanya hivi, juu huyu manze akiwa karibu na mimi at least tunaweza tukatumia makaratasi kama silaha. At least tunaweza tukatumia huu ujuzi tuweze kulipa deni yenye na ambao tuko nayo yake dhanda. Yes. So, nataka uingie upande wa ndani? Kwa bia mazi unataka kumpeleka out akupatie namba ya simu? Why? Just trust me. Kapo fa faraida zima ujaribu kumuingiza manze box. Jaribu kuingiza manze box, umwambie unataka kumpeleka kahawa, umwambie unataka kumpeleka hapa barishika basi kama ua. Sasa wewe unasema kitu gani? Mimi mwenyewe ni mtu mwenye hamakunywi kahawa, manake mimi naelewa kahawa ni kitu hatari. Sasa ni mtu alikuingilia akamwambia, tumekubali kukusaidia uokoe babu yako mwenye unasema ni babu yangu. Lakini Muniga kuna kitu alikuwa anataka kukuambia. And Mark here has something that he needs. Yeah, Muniga kuna kitu na alikuwa anataka kusema. We, ni nini ongea bana? Bonga wacha. Mimi nilikuwa naniuliza wewe kama manaweza makakubali kwenda kukunywa kahawa. Kwanza ile kahawa ni itako kahawa tungu. Kahawa tungu mwenyewe ni kahawa yenye imewekwa pilipili.
Alafu sasa dani ya pilipili kunaongezwa kitu inaitwa tear gas. Alafu sasa kutoka kwa hiyo tear gas kunaongezwa kitu inaitwa mrenda. Mrenda, mrenda ajiki ya tear. Hii sasa hiyo mrenda mwenyewe unaongezwa hapa. All right. Ebu sasa mtazamaji tuchomoke hapa baada ya basi upande wake manzi wetu Wendy Ohata. Tukuingilie sasa hapa baada ya basi kwa territory za wana Okuma. Kikosi cha wana Okuma baada ya kumkamata hapa baada ya basi Hiro Kanagawa walianza kumhoji huku wakimuuliza where is the scroll? Iko wapi hapa baada ya basi ile scroll? Mdozi wa kikosi hapa baada ya basi cha wana Okuma. Wah! Kikosi cha wana Okuma hichi. Akwaras nyewe hizi. Na kwa hivyo uweze kuhojiwa vizuri tena zaidi na kafahamishwa sasa. Itabidi uweze kutupatia hapa baada ya basi the scroll. Lakini je, mtu kamfahamisha mdozo wa kikosi cha wana Okuma? Najua unamtumia sadako. Unamtumia sadako. Lakini mwavya kabi wawacha hadithi mob. Sisi chenye na ambacho tunataka, tunataka hapa barishika basi utupatia the scroll. Na dipo sadako alizidai ati kwa maskani yake hapa barishika basi huyu Hiro Kanagawa kulikuwaga na manzi. Akatumwa na mdozi wake na akafahamishwa aende ateke nyara huyo manzi na amulete. Kwa nini? Juu wanaona hata wakimtesa hapa barishika basi Hiro Kanagawa hata kubali kusema pahali na ambapo ameficha ile scroll. Lakini kama kuna mtu na ambaye wanaishi na Hiro Kanagawa, huyo mtu ndiye na ambaye atateswa ili Hiro Kanagawa aweze kubonga. Alright. Sasa wakati huo huo, naye jamaa wetu alikuja akapima hapa barishika basi na akaona pahali na ambapo wanafaa kukaa na manzi. Kwa nini ameitwa ati akuje kuletwa kofi? Ni kisa na maana mtazamaji ndani ya hii hapa barishika basi restaurant, upande wa ndani kuna cheza kwa hapa barishika basi michezo ya poka. Na jamaa wetu akwaris nyoizi anataka hapa barishika basi kuiba chapa na ambazo uwaga zinatu, yani zinachezewa hapa bishi kwa zile michezo ya za poka. Kumbuka wanahitaji pesa ili kuweza kumlipa hapa barishika basi danda. Na kumbuka ili hapa bishi jamaa wetu uweza kutumia makaratasi kama silaha. Lazima manzi wetu akue karibu na yeye. Lazima akue hapa barishika basi yani urefu ama ubali wa 50 meters. 50 meters ili hapa barishika basi makaratasi yafanye kazi. Sasa kwenda kuingia ati amekuja kucheza kadi, akafahamishwa hapa hakuna kubeba kadi na alikuwa anataka kutumia hizo kadi mtazamaji kama masilaha. Mwanzo hapa poka inachezagwa digitali. Unaona? Huku poka huaga inachezwa digitali. Na kikosi na ambacho kinachezaga hapa barishika basi poka rosnyo hizi mtazamaji ni kikosi kingine kidedrite na zaidi. Cheki. Ni kikosi kingine na ambacho hapa barishika basi ni kidedrite na zaidi. Alafu chapadi hizo hizo shusha. Wae. Chapaza nyewe ziko haro nyewe hizo. Huku sura we Morira ako haro nyewe hizi. Morira wakiwa na akina ngangaduma wako haro nyewe hizi. Morira, ngangaduma na musebita haili wote wako haro nyewe hizi. Warehouse? Oh, yeah. Sasa manze kuja kahawa, alikuja kawekwa karibu na kitchen. Nuna? Kwa nini amewekwa karibu na kitchen? Ili jamaa wetu akiwa upande wa ndani aweze kutumia karatasi kama nini? Aweze kutumia karatasi hapa barishika basi kama silaha. Do you think you can take a quick bathroom break first? 2 minutes. Haya. Jamaa wetu kama kwenda msalani kutafuta hapa barishika basi kitu kama vile tissue. Mwanzo hiyo tu ndio namba basi anaweza akaitumia kama yani karatasi yote namba basi kwa arasnyo hizi. Where's Vincent? Akauliza, "Hey Vincent, uko wapi?" Sasa mimi nataka kusema Vincent mwenyewe ameenda kukunia. Na sasa kama hii mtu ameenda kukunia, lazima magoje hii mtu amalize kukunia. Nake hawezi makaita mtu wakati mwanakunia. Jiu kita mtu wakati mwanakunia, hiyo mtu mwanaweza makastaki wewe na kuingilia kukunia yake. Sasa alright. Na jamaa wetu alikuingilia sasa kuchomoka msalani mtazamaji, akakanyaga tissue, akajifanya ati ni kukwama imekwama. Akina mzabita hali wakaanza kumuuliza, "Hey mwanaume, yani unatoka msalani alafu unakuja hapa barishika basi na tissue. Nyinyi chekeni, lakini hamujawahi ona maajabu na ambayo itafanyika hapa zenyewe hizi." Mwanzo ile tissue mtazamaji ilianza kufanywa silaha.
Musebitaeli wamecheka wakiwa na akina Murira. Musebitaeli Murira wakiwa hapa barish kubasi na nganganduba wamecheka kucheka. Lakini punde si punde jamaa wetu waliwanza hayai kare Murogi. Ukuwa na muriza who the hell ni nani amekutuma? Lakini jamaa wetu anatumia hapa barish kubasi ile silaha. Mwanza kauliza bona unasikia dish dish dish. Kabua huku kuna kuwaga na movie. Na bona tumekaa karibu na kitchen. Sasa manzi akachomoka mtazamaji, akachomoka pahali na ambapo alikuwa amekaa. Na sasa alipita. Sasa kupita ile silaha ikaisha. Nguvu za kutumia kemi, yani nguvu za kemijina zikaisha. Sasa mtazamaji jamaa wetu alionwa wao. Uko naulizwa na akina Murira. Murira anamuuliza hapa barishika basi ni nani amekutuma? Ni akina Dimitri? But there's an answer over there. So? Sasa mliga alimchukua manze kama pia kuja tena ikarudi basha toka wewe asanta manze ni mwabia wewe ni nini unalileta karibu na kitchen lakini punde si punde ndipo manze wetu uliweza kuona hapa barish kabasi ya razini wezi what is it? Vincent ako wapi? Vincent mwenyewe waka upande wa ndani na Vincent mamekuja hapa kupora watu. Sasa mazi muuliza, mnawezaji mkanitumia hapa bila kabisa sister kama hiyo kupola watu. Akaambiwa lazima umsaidie Vincent. Mwanzo usipomsaidia atakufa na wewe unamhitaji Vincent. Ikabidi manzi wetu Wendy Yohara akuje kumsaidia hapa bila kabisa jamaa wetu Vincent. Ni nani amekutuma ni akina Dimitri? Punde tipunde manzi wetu uliweza kuchomoka na kisha timu hapa barish kabasi ya kawanza akina Munio. Ama ukipenda hapa barish kabasi ya akina Murira. Bash kamata osa Musebi Taili Ngangaduma walalalala kwanza Ngangaduma mwenyewe ndiye huyo Ngangaduma Ngangaduma Kaiboy! Wacha kuitana. Maza kabwa pia wewe usijaribu kuua mtu. Nisijaribu kuua mtu na unaona hapa barish kabasi. Lakini wakati uliweza kutumia hapa barish kabasi nguvu za kemejina. Sadako akajua pahali na ambapo alipo. Sasa jamaa mtu akachukua zile chapa na kisha timu basi wakaamua kuepa. Kwenda kuepa maskini wa Mungu Mniga akatekwa nyara na akina Murira. Kutekwa nyara na akina Murira, manza ikabidi achukue zile pesa mtazamaji. Akaanza kuzitumia kama silaha. Na sasa ikikuwa silaha inaharibika. Unaona? Ikiwa silaha inaharibika. Oh, pesa zote zikawa wembe. Pesa zote mtazamaji zikawa wembe. Sasa jamaa wetu aliumwa. Kaini uruwe. Mazena venye tumeplani venye na ambavyo tutaweza kuiba hizo chapa tena zimekuwa wembe. Guy, hebu imagine mtazamaji nguvu zenye zinafanya karatasi ikue wembe. Elewa mimi nguvu kama hizo naweza nikataka sana. Ati niko na nguvu zinafanya karatasi ikuwe silaha. Watu wa kwetu huku Dhogonoi. Munaweza simamia upande wa Kalema Mutiune. Mutasimamia Kalema Mutiune. Mimi nikuwa na nguvu zinafanya karatasi ikuwe pesa. Yani ikuwe hapa bila kabisa silaha. Watu wote wa huku kwetu Dhogonoi mutasimamia Kalema Mutiune. Olele ya ye. Ala! Na ndipo hapa barish kabasi aliweza jamaa wetu alifahamishwa sasa ni kubaya. Mwanzo ndiye huyu sasa naye Thanda. Thanda mwenyewe ndiye huyu na kwanza sasa Thanda ametoka na wazimu. This time around kwanza amekuja kuangamiza. Akawafahamisha mlikataa kulipa deni yetu na huyu ni nani? Akadai huyu ni best yetu. Lakini tulijaribu kuiba hizo pesa. Thanda akawaambia sasa mjue mmefanya makosa kubwa juu nimekuja kuwaua. Na kama kawaida yangu mimi nauaga watu hapa barish kabasi live kwa FB. Nataka mashabiki zangu wajionee nikiua watu. Bwana machizo. Katoa buduki na kisha timu hapa barish kabasi akaamua kupiga marisasi. Bas, tunaanza na wewe. Weka hiyo kamera vizuri uone uonyeshe watu hawa watu wakikufa. Lakini sasa mwenye kona kamera alipigwa star akauawa. Na nani? Sadako. Kisha Thanda na mwenzake. Thanda alipigwa star ya kininja na Sadako akamalizwa. Sadako mamuruki wa kikosi cha mabandit, kikosi na ambacho kinajulikana kama vile Akuma. Abana machizo ni kikosi hatari kubwa tena zaidi mtazamaji, na ambacho kinajulikana kama vile Akuma. You are coming with me. Maza kabwa, you are coming with me.
Jamu itu kamu disebut air ayu. Wah kamu aku apa? Lakini punde si punde. Badan aku apa wali yang aku tumnya apa baris kabis makaratas weh. Cukuh hi. Bas, tu ende shisha. Ayai, ni taku kata. Who the hell are you? Toka. Mimi sio mtu wa kushida hapa tukibonga mingi. Mnika sasa kama kuna kitu hataki hapa. Ni mchezo ya hawa wanawake. Wakati moja amesha ipigwa vita na hapa baris kabis manzi wetu. Wendi yohara. Wendi yohara. Kwa hivyo hawezi akataka mtezo wake sadako. Na sadako mtazamaji ni mdidri. Kumbe mniga alichomoka upande wa rovash. Akaamua kumwangusha hapa barish kabisa machuma. Lakini kidogo hivyo maze akamwagikiwa na maji. Kumwagikiwa na maji, nguvu zake za kemijine zikaacha kufanya kazi. Hata kufanya kazi alionyeshwa kanyoni wa ngeve. Alionyeshwa kanyoni wa ngeve. Yani aligongwa vita proper. Alitadikwa vita vilivyo na kisha timu wakamkamata na wakamfunga huku bishu wakamfunganisha stara kama hiyo. Then the snake goes to the hole. What snake? Could you please hold herself? Guys, that's definitely wrong. That's a Langford double. This is supposed to be a Yosemite bowline. Oh, shit. She's awake. Kodete. Yeah. Hey! Hai Goma! Nasema unifugue Goma. Hai fana fumi mimi mwenyewe nataka kuona hii mtu anaanza kusema ati mafunguliwe. Ni unaona hii mtu ni ile mwanamke anatadika watu. Jambo to kamauliza wewe. Si tufugue huyu mtu aende unaona venye anapayuka. Was that fucking with water? Lakini mzee wetu unimuuliza sadako ako wapi? Hiro kanagawa. Utatuambia pahali na ambapo hilo kanagawa alipo mwanzo. Hicho ndicho kitu na ambacho hapa bajani huyo ndiye mtu na ambaye tunataka. Nataka kujua pahali na ambapo hilo kanagawa alipo. He's your grandfather. Oh, kwa hivyo hilo kanagawa ni babu yako? You were wearing this. What is it? What is it? Akabu ulikuwa unavalia hii. Hii ni nini? Bleeding everywhere. Begging for mercy. You won't tell me. We cut pieces of him off. Then at that time. Na kama mtazamaji kama kuna mtu na ambaye hapa barisha kabisa yako na uoga, ni huyu jamaa wetu basi Mniga. Mniga kuna uoga. Wewe na wewe ni hasira ni za kazi gani? Lakini mzee wetu kadai hatuwezi tukaporiara zenyewe hizi. Tukijua kwamba na kwa Tihiro Kanagawa ametekwa nyara basi na hawa watu. Nalimuri, sasa unaplani kufanya nini? Maza kamfahamisha lazima tujue venye na ambavyo tutamuokoa babu yetu. Wacha kusema babu yetu, sema babu yako. Maza kamwambia ujue wewe ni brothergu kwa hivyo wacha kushida hapo kusema ati babu yetu. Sasa ikabidi maza wakae chini waanze kubonga na jamaa wetu. Sikiza. Na wakati wanabonga naye jamaa wetu yani yule Mniga upande wa rovash anangangana kuvuruta miili za wale magaidi. What kind of weapon? A magical scroll. Na ndipo sasa mtazamaji manzi wetu alianza kuelezea. Like my... akamfahamisha sababu ya Hiro Kanagawa kukamatwa na hawa magaidi ni kisa na maana akona a magic scroll. Mtu akamwambia basi nielezee kwa mapana na marefu. Manzi akamwambia upande wa Japan. Upande wa Japan kuna wakati moja kuliharibika zaidi. Bwana zaya kwa marefu na mapana juu kuna kitu na boss yeye wewe umesema magical scroll sasa umeanza kusema ati kuna pahali kuliharibika hebu nieleze. If you won't consider the moral imperatives, I suppose a financial incentive is my only recourse. Seriously, do you even understand yourself when you talk? He's rich. Sasa hawa nabonga na Mniga upande wa rovage ni kungangana tu anangangana. This is yours. Jamoto anafahamisha lazima tuweze kumwokoa hapa baada ya basi Hiro Kanagawa. Naye Mniga upande wa rovash amezusha. Sikiza. He's gone. Mniga amezusha baya mbovu. Mwezo hawa watu ni kubonga wanabonga. Badala wamsaidie basi kuweza kuficha zile miili. It starts to look like suicide. It won't. I promise. Okay. Fine. We'll look at it. Okay. Sikiza Mniga. Wow. What? I'm not usually able to convince people to do things. That doesn't surprise me. Does anybody want to help me with this? Yenye manakaa hapa manaongea wakati mimi manangangana kubeba miti, maiti ya watu. Majinga nyinyi mnasimama hapa manakaa manaongea.
akaambiwa aende ukatupe hii miili. Sasa wewe unampatia mimi kazi ya kwenda kutupa miili, unataka makatupe miili ya kazi gani? Na mimi mwenyewe ni mtu manafaa kufikiria venye ambavyo kibra mambo yote itakuwa sawa. Okay. Watu yote yangu ya kibra lazima nifanye mambo yao ikuwe sawa. Sawa. Akapiwa dio, wewe ni mtu unaheshimika, lakini yenda ukatupe hiyo miili. Mimi nimekubali, lakini lazima watu yangu ya kibra na madhara wakae sawa. Ile watu yote iko upande wa kibra, najua kabisa yeye ni mfugo yangu. Na kama yeye ni mfugo yangu, mimi nasema lazima nitafanyia hao watu kazi. Sikiza bangi mtazamaji. Olelo yae. Maza napiga duru huku jamaa wetu akiamka anamwambia, "Sorry." I was like, "Yani pore yani." Na dipo sasa jamaa wetu alikuja kumuliza hapa barisha kabazi manzi wetu, "Wewe ndio hata. Ebu nipatie hii hadithi vizuri. Juu mimi kama kuna kitu na boss sijaelewa, ni venye na ambavyo nadai kwamba na kwetia hapa ati Hiro Kanagawa akona magic scroll." It's a long story. Kabuni hadithi mrefu. Na akabado kanapiga duru. I think we have time. Yeah. Kama kuna watu wanapiga duru hivyo, hatuwezi tukakosa wakati wa kusikiza. Nilipoanza kuelezea hapa barisha kabasi kwa maana kwetu, wakati wa zamani za kale, upande hapa barisha kabasi wa Japan, kulikuwa na kijiji. Na kile kijiji kilikuwa hapa barisha kabasi ni cha wavuvi. Sasa manzi ya kidai ni cha wavuvi. Nae yule manzi kwa jina Sadako anadai they were farmers. If you want to tell the story, tell the truth. They were fishermen. Is that what Oji-san told you? Okay, whatever. They were people, they were poor, they were being beat up. Okay, kulikuwa na kijiji cha watu maskini. Okay, walikuwa natadikwa na mabandits. Alafu wakati moja kukaweza kuchomoka babu wa kasiaka. Babu wa kasiaka wakati aliweza kuchomoka, ndipo aliweza kuja akawapatia hapa barisha kabasi wale wavuvi magic Christ frani. Ile magic Christ ikapatia hapa barisha kabasi wale wanakijiji nguvu za kuweza kutumia makaratasi kama masiraha. Wakaanza kuzitumia kuprotect kijiji chao. Lakini ikafika pahali wakaanza kukosania hapa barisha kabasi ile magic Christ, na kwa hivyo wakaanza kutumia hapa barisha kabasi ile magic Christ, yani nguvu za ile magic Christ kupigana wenyewe kwa wenyewe. Wakaanza kupigana hapa barisha kabasi wenyewe kwa wenyewe. Watu kikosi kimoja kikaamua kuficha ile magic Christ. Mwanzo waliona itaweza kutumika hapa barisha kabasi kwa maafa mengi tena zaidi. Mwanzo ilikuwa inahusiko, yani inatumika kwa kuangamiza watu na ambao walikuwa innocent. Kwa hivyo nataka kuniambia sasa, wewe unasema kulichomoka babu wa kasiaka. Babu wa kasiaka akapatia wanakijiji magic Christ yenye iliwafanyia iliwapatia nguvu za kufanya makaratasi zikuwe masilaha. Manzi akamwambia that is the truth. Okay, endelea. Dipo aliweza kudai baada ya babu wa kasiaka kuona venye namba vile magic Christ iliweza kutumika, ndipo na ambapo aliweza kuichukua na kisha time hapa barisha kabasi akaitan akatumia nguvu zake na akaweza kuifanya iwe maandishi. Unaona, akaitana akaifanya ikuwe maandishi. Baada ya kuwa maandishi, ikafungwa pahali fulani. Sikiza, ile magic Christ ikatumiwa, yani babu akasiaka akatumia nguvu zake akaifanya ikuwe maandishi na kisha timae akaificha. Baada ya kuificha, ikachukuliwa hapa barisha kabasi na moja kati ya wanakijiji kutumoka upande wa, yani kwa ukoo wa wanakemejina. Yule mzee hakuwaga na ubaya, kwa hivyo akachukua hapa barisha kabasi ile scroll na kisha timae basi akaenda akaitupa, yani akaenda akaificha. Na sasa huyo mzee mtazamaji ni huyu Hiro Kanagawa. Naye huyu Sadako anafanyia kikosi cha mayakuza ama ukipenda mabandikta, na ambao wanajulikana kama vile akuma. Wana akuma ni wale mabandikta na ambao tumesikia mtazamaji kwa hadithi ati walikuwa wanavamia kijiji fulani wakitaka waweze kupatiwa ile magic Christ waweze kuitumia kuweza kukonka na kutawala. Mwanzo ile magic Christ iko na nguvu zake zenyewe. Na kwa hivyo ndipo na baba hapa barisha kabasi jamaa wote waliweza kufahamishwa. Sikiza, Hiro Kanagawa, sababu kubwa na ambayo imefanya akamatwe hapa barisha kabasi na hawa watu, na wewe utanyamaza, wewe ni ugukira wewe.
ama kuna kitu na ambao utafanya ni kunyamaza, utanyamaza wewe. Waiguwa akamkata kidogo, unaona, akamkata hapa pedesha kama si sadaka kidogo. Mungu sadaka na bonga mingi. Lakini ndipo jamaa wetu aliweza kufahamishwa kwamba na kweti hichi kikosi kimeishi kutafuta hapa pedesha kama si ile scroll. Na unaona mtazamaji, sadako aliuma ile kadi yenye alikatwa nayo na manzi. Hako kakaratasi akakafanya kuwa silaha. Makosa. Akakafanya kuwa silaha. Wolelo yaye. Umakosa. Wae. Makosa tena, makosa makubwa tena zaidi, kisha na maana hapa badashika basi sasa sadako amepata binu namba, basi anaweza akajitoa. Sasa hawa na wao baada ya kumfunga sadako na kisha time basi wakamweka kwa shawa yani. Kwa nini wanamweka kwa shawa? Mwanzo akimwagiliwa maji nguvu zake zinaisha. Unaona? Nguvu zake za kemijini kutumia makaratasi zikiwa kama masilaha zinaisha. Na ndio kisa na maana wanakaa wakimwagilia maji. Sasa naye hapa brush basi kijana wetu wakati waliweza kudoza sadako na yeye akaanza kujichomoa mdogo mdogo. Ai ah ai makusha. Walele yaye. Sadako mtazamaji akaanza hapa brush basi kuchomoka mambo mdogo mdogo. Akaanza kuchomoka mambo mos mos. Na itabidi wajichunge na wajichunge tena zaidi, kisa na maana hapa brush basi sadako ni waya. Waya, waya ya umeme. Itabidi wajichunge tena zaidi hapa badashika basi sadako asije akajichomoa. Lakini punde sipunde wanzo watu wakamuona, we ni nini unafanya? Ni nini hii unafanya hapa badashika basi ya raznyezu? Wakamkamata tena na wakamrudisha hapa badashika basi, wakamfunga mikono na wakamrudisha kwa shawa. Ununa? Akimwagiliwa maji nguvu zake zinaisha. Hallelujah. Vijanaje wetu wakikaa bali na manzi wetu, yani akikaa bali na manzi wetu hapa badashika basi vile vile zile nguvu zake zinaisha. We, sadako. Sadako ni manzi wa kigaidi namba hapa badashika basi ni hatari kubwa. Lakini punde sipunde mniga alikuja na kisha timu hapa badashika basi akaona pahali na ambapo magaidi wanakaaga, kikosi cha wanaakuma pahali na ambapo kinapoliaga. These boxes is safe. They are not trapping your place. They are not razors and they do not understand it. They are not razors? Wait, I think I know that symbol. There it is. So this is a box of e-news readers. So we can read magazines, books, and... Unaona wamekuja mtazamaji kwa kompyuta yao na kisha timu hapa badashika basi wakaona pahali na ambapo magaidi walipo. Mwanzo walikuwa wanachunguza kikosi cha wanaakuma pahali kinapoliaga. Na ndipo niweza kujua kwamba ni kwetu wanaakuma wanapoliaga hapa badashika basi kwa library fulani. Unaona wanapoliaga hapa badashika basi kwa library fulani. Ai, nauniga anashidua. Bona hii kompyuta imetupatia hii ripoti? Imetoa wapi? Elewa mtazamaji, kuna kitu naweza ukapata kwa kompyuta yako mpaka wewe uanze kujiuliza. Ai, noa ameulia. Jumuniga hako ameanza kugugu ati pahali wanaakuma walipo. Yeye ni kuchuguza tu, alikuwa anachuguza maana ya wanaakuma. Lakini pap akapata mpaka detail za wanaakuma. Haya. Stop it. Sasa naye mazo wote waliamua hapa badashika basi kumtoa nini? Aliamua kulegeza hatua moja. Tumia goma. Aliamua kumlegeza legeza zile mavazi mozo. Wamemfunga hapa badashika basi usiku kucha. Kwa hivyo anahitaji basi kupata fresh air. Unaona? Anahitaji kupata hapa badashika basi fresh air. Huyu manza basi kwa jina sadako. Si eti wako na ubaya sana na yeye. Ni venye tu yeye anafanya kikosi cha wanaakuma kazi. Na ndipo manza alianza kumuuliza liweli. Juu unajifanya venye umeokoka. Sadako anamuuliza manzi wetu hapa badashika basi Wendy O'Hara. Anamuuliza Wendy O'Hara. Unajifanya ati venye umeokoka hapa. Kwa nini basi usikuje ujiunge na kikosi chenu? Unajua sasa wewe bado ni wa kabila ya wana, yani wewe ni wa ukoo wa wana Kemijin.
Sisi ni watu wa moja, tumetoka hapa bila kama sisi ya moja. Sisi ni watoto wa mababu, mababu, mababu za mababu zetu, na babasi waliweza kupatia kwa hapa bila kama sisi ile magic Kristo, na kisha timai wakapatiwa nguvu na ambazo sisi yani tunajivunia leo hii. Nguvu za kufanya makaratasi zikuwe saraha. Don't do this. We are going to die. Maza kama biju ya kusaliti wana hapa barish kama si wana okuma. Bani. You are going to die. Kwa sababu ya kuweza kusaliti wana akuma, manze you are going to die. Sadako anamfahamisha manzi wetu Wendy O'Hara. Anamfahamisha manzi wetu Wendy O'Hara. Lakini Wendy O'Hara alimpatia macho tu. Alimpa macho na kisha timu basi akamuosha stara kama hiyo. Okola yake dugu ikani kuidhaba kuidhaba. Wewe kama kuna kitu utafanya mingi hapa ni kuoga utaoga. Wakati huo huo, sasa mtazamaji naye hapa British Kibasi Mniga alikuja kwa ile kipenda zaidi hapa British Kibasi, alikamu kwa ile library. Kisha akaanza kufanya uchunguzi. Na uchunga sana kuonekana. Kupe kidogo hivi alionekana. Mniga alionekana. Sasa hapa ni mbali unasikia mtu anataka vika visa. Unataka Antia Max. Antia Max. ZZ. Mana nataka hamu za Kibira Kenyatta maka ndana jego rudimu vaka Kibira. Manafika Kibira kwa watu yangi. Majaribu makaribia mimi hapa. Matajua mawe manakuja bio kuliko risasi. Sasawa. Alright. Ala. Haya. Ebu turudi sasa mtazamaji hapa badesh kabasi tena upande wake na Hiro Kanagawa. Hiro Kanagawa alikuja akafahamishwa na kiongozi wana Okuma. Itabidi tupatie hapa badesh kabasi the magic scroll. Mwanzo tutakufanyia mambo na ambao hautapenda. Tutakufanyia mambo na ambayo hautapenda. Kwa hivyo itabidi tu uweze kutupatia hapa baada ya kabisa the magic scroll. You want me to take the scroll from me? Yeah, nitakusukumia mateso kiwango kwa maana kwati utaniomba msamaha na utanibebereza niichukue. Na mateso inaanza sasa hivi. Juu unaona kama tunacheka, wacha tuanze mateso. Wacha kwanza tukukate tumbo mara yote imwagike chini ili uone hatucheki. Ili uone hatucheki, wacha basi nikukate maini yote iweze kuanguka chini. Kupe na jamaa wetu hapa barish kabasi Mniga, baada ya kufanya uchunguzi ndipo na ambapo aliweza kuiba hapa barish kabasi mpaka mitambo ya nini? Ndipo na ambapo aliweza kuiba hapa barish kabasi kipenda zaidi hadi mitambo ya footage za CCTV. Na ndipo aliweza kuchunguza na wakaona hapa barish kabasi wana Akuma. Wana Akuma. Wana Akuma wanapoliaga hapa barish kabasi kwa ile nini? Wanapoliaga hapa barish kabasi kipenda zaidi kwa ile library. Look, the place becomes a fortress at night. I mean, I'm with triple the security. So I've got... Na ajabu ni kuwa ukionekana hapa barish kabasi karibu na ile library, unabebo wa juju. Ikiwa na maana, kuna kitu na ambacho hapa barish kabasi kimeficha upande wa dani. Unuwa? Kuna kitu na ambacho hapa barish kabasi wanawekea ulinzi upande wa dani. Well, the blueprints and permit history, they have done massive additions to the place, both above and below ground. They added 3 floors above ground, and put in a basement underneath the bottom level, then reinforce it on all sides with military grade steel. So if they're holding grandfather in the city, it's there. So yeah, kulingana basi na ujuzi na ambao hapa barish kabasi manzi wetu alipo ako nao, ni kisa na maana hawa watu wameweza kutengeneza hapa barish kabasi ili ya library design nyingine na ambao basi ni deadly tena zaidi. Ikiwa na maana wana Okuma wanapoliaga kwa ile library, lakini ni pahali na ambapo kumejificha zaidi. Enjoy. Mtu akamwambia basi kwa kile kuingia kijeshi. Huko kama ni kudunda mazetu tunaingia kijeshi. Kwanza hapa tuko na Mniga. Mniga mwenyewe haonekani. It sounds bad if you say like. Akaambiwa hakuna kuingia kijeshi, lazima tuweze kutafuta hapa baada ya kabisa tukue na plani. Zaidi Hiro Kanagawa juu tunajua amefungiwa upande wa ndani. Lazima tukue na plani ya kuweza kumbeba. Sasa walienda wakanunua doli ya teddy bear. Unaona? Walienda wakanunua hapa baada ya kabisa teddy bear. Huku wasi wetu bado wanafanya mazoezi. Wasi wetu wanafanya hapa badish kabasi mazoezi. Ala. The celebrity? Yeah, main floor. There's about a dozen computers up there. Which one have to look at? Mnika na yeye, dipo aliweza kufanya uchunguzi na akaona hapa badish kabasi vizuri tena zaidi venye na ambavyo mambo huwaga inaendelea upande wa ndani. Lakini pundi si pundi upande wa
Rouvage ndipo niweza kuona kasoso fulani kana pita pita. Kuna kamoto fulani kana pita pita stara kama hiyo. Wewe unataka kusema kitu gani? Sasa hii kasoso mwenye kana pita pita hapa anataka kusema hii kasoso ni mkora. Akaambiwa dio. Huyu soso kuligana venye na ambavyo anapita pita, huyu sio soso wa kuaminika. Huyu ni soso na ambaye anafaa kuchunguzwa sana. Yes. Unaona? Huyu ni Souls mwenye na ambaye anafaa kuchunguzwa zaidi. Yes. Sasa wewe unataka mimi machunguze Souls. Na wewe unajua vizuri sana na mtazamaji unaona hapa baada ya kubasikia kitu na ambacho wanafanya. Wanafanya hapa baada ya kubasikia huyu Sadako akiwa area. Wanafanya Sadako akiwa hapa baada ya kubasikia Rose nyewezi. Basha. Ala. So, what's going on with you, Wendy? Hey, Mafarai. Bwana naona mkiangalia na angaliana na huyu dem mwenye anasema ati ni sistang. Eh, wewe unasema kitu gani? Kwani kuangalia mtu ni vibaya? Kama mtu anaangalia mimi alafu mimi naangalia yeye, si sasa kila mtu anatoshana. Wewe mkiangalia mimi mimi naangalia wewe. Makenda kuangalia mimi tena mnapata mimi mmeangalia wewe tayari. Makisema nikumaliza kuangalia mimi mnapata sasa mimi mmeangalia wewe zaidi. Makijaribu kuambia mimi msiangalie wewe managoga wewe na mawe. Na unajua mawe ya mjeruhi unakuja bio kama risasi. Inakuja bio kama risasi na iko na nguvu kama ya kobora. Why don't we skip them? Haya. Night. Sasa naye manzi wetu alikuja kumfahamisha Sadaka. Sadako sikiza, utatupeleka mpaka pahali na ambapo hapa basi kwa sababu yetu wamefungwa. What? Inaonekana uko na majeraha zaidi basi kwa mgongo. Ni nani alikufanyia hivi? Mimi. Manza kamwambia ni mimi niliweza kujifanyia hivyo. Mara yangu ya kwanza kuweza kutumia nguvu za kimijina, hivyo ndivyo ilimfanyaga. My first time. Na yeye manzi wetu akamfahamisha hata mimi niko na alama. Me on the way down. My mom has a birthday card. Miss Maxwell, passed off the wall and came back on me. Yeah. Yangu ilikuwa ni birthday card. Nilienda kusherehea nikarusha kisu kisu kikabounce kikakuja kinikanipata. Lakini mazoezi yote nimwafahamisha wacha story mingi. Mimi nataka hapa bishu nipeleke pahali na ambapo Hiro Kanagawa amefungwa ili niweze kumuokoa Hiro Kanagawa. Kisa na maana Hiro Kanagawa ni babu yangu. He is my guka. Na lazima hapa bishu niweze kumuokoa. But they found us. Lakini alifahamishwa na Sadako Stiza. They were hurting him. Kucheza na kikosi cha wana akuma manze, hiyo ni kama kuik. Hiyo ni kama kuweka kidole chako kwa mzinga wa nyuki. Ukijuaga vizuri sana utaweza kuwekelewa mishale vilivyo. Wana akuma, wow, matangamanya. Wana akuma wenyewe wanakuwaga hapa barishika basi matangamanya. He was dead. My birthday card was in his throat. Na ndipo sasa mtazamaji Sadako aliweza kumwelezea venye na ambavyo aliweza kujiunga na kikosi cha wana Akuma. Akamfahamisha babangu alikuwa na deni ya mayakuza. Wale mayakuza wakakuja na wakaua babangu. Na mimi jusi kuwa na pahali kwingine kwa kwenda, nikaenda kwa nyanyangu. Kwenda kwa nyanyangu, nikapata kube nyanyangu ni moja kati ya viongozi wa kikosi cha wana Akuma. Kwa hivyo definitely nikajiunga na kikosi cha wana Akuma. Nikajiunga basi na kikosi cha wana Akuma. Na sasa mimi ni moja kati ya very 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 dangerous mercenaries wa kikosi cha wana Akuma. Mtazamaji wakati wa zamani wana Akuma walikuwaga mabandict. Unaona? Walikuwa kama bandits. Na kama walikuwa kama bandits, ina maana hapa barashika basi hawa wana akuma ni watu na ambao ni hatari kubwa. Unaona? Ni watu na ambao hapa bishi ni hatari kubwa. Wololo yaye. Lakini hata hivyo jamaa wetu waliweza kupora venye namba, yani kupanga venye namba vya hapa bishi wataenda kumuokoa sasa Hiro Kanagawa. Na plani ikaweza kupangwa na ikapangika na kwa hivyo nyakati za usiku siku. Zikiwa ni nyakati za usiku siku hapa barashika basi alikuingilia jamaa wetu, alikuingilia kijana wetu Vincenta Mniga, manzu wetu Wendy
O'Hara, Wendy O'Hara. Waliweza kukuingilia hapa basi kwa zaidi ukipenda zaidi kwa ile library. Mniga sasa akafahamishwa sasa wewe lazima uweze kufanya kuwe na drama. Juu hii tagi bea inafaa kuwa ndani ya ile library. Zaza mtazamaji Mniga alichukua hapa basi kwa kile ki teddy bear akaamua kuingia nacho kwa ile library. Unaona? Alichukua hapa basi kwa ile teddy bear kisha time hapa bishi akaamua kuingia nayo kwa ile library. Zaza mtazamaji hebu imagine ukiwa umeenda na teddy bear kwa library. Na jamaa wote wakafahamishwa leo sasa hapa ni kugoga wanaume kama darama za jeshi la wokovu ama darama za wakulino wakati wa kesha. Ni kugonga wanaume hapa basi kama darama za jeshi la wokovu ama ukipenda darama za wakulino wakati wa kesha. Basha. Aya wewe Mniga alianza kupiga kelele. Sasa Mniga baada mtazamaji kwa kuingilia hapa basi kama siku ile library. Na unaona ni maabara na babasi na kwa imetengenezwa vizuri tena zaidi. Alikuja na teddy bear. Inda. Mtu mjaribu muulize mimi swali. Mtu mkijaribu kuuliza mimi swali managonga yeye na mawe na ni mawe manakuja bio kama risasi. Na hii mawe yenyewe makona nguvu kama ya kobora. Kwa hivyo mtu yote makijaribu kuuliza mimi swali wewe. Happy birthday. Sasa alikuja kisha hatimaye akaanza kuimba wimbo wa birthday. Mimi wanasema happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kabua toka. Kamwambia come on man. Mimi babi. Nimekuja kuimba mziki wa birthday. Kwa nyamaza na utoke. Lakini mtazamaji hiyo ni kuwazubaisha. Hiyo ni kuwazubaisha ili akina jamaa wetu nawapate nafasi hapa basi kwa kuanza kuingia pando ndani. Basha. Basha. Asanta. Na mujichunge tena zaidi kisa na maana arrows ni wizi. Kuna kuwaka kumewekwa ulinzi wa hali ya juu tena zaidi na kikosi cha wana akuma. Basha. Wamesha kuingilia upande wa ndani manzi wetu Wendy O'Hara. Wendy O'Hara wamesha kuingilia hapa basi kwa upande wa ndani cheki. Wee. Huku fora yani koram zinajifungua disaini kama hiyo. Wewe. Basa. Wakaona hapa basi kwa arzu nyewezi lazima dipo pahali na ambapo kuna jia ya pahali na ambapo wana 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 okuma wanapoleaga. Kemajudha, kemajudha na yeye alisikia kukung kung kung akaanza kunyemelea nyemelea. Kemajudha ile kugogo waligogwa. Mimi naitwa kemajudha. Na mimi hapa na machozi mimi nakogaga mtu vibaya sana. Kemajudha wewe kuchomoko pa. Wekere wa hapa basi kwa sina manzi wetu Wendy. Inda. Wae. Wekerewa na manzi wetu hapa barishika basi Wendy O'Hara. Nakisha. We, ushu ni mudu na motora mutu wakubo. Uyo ni mutu na motora kicho na manayyo. Sasa mimi mamekuja hapa sasa manataka kulipwa. Mimi mamekuja makareta teddy bear. Arafu makaibia nyinyi uibo wa birthday. Kivyo sasa mimi mamekuja hapa manataka malipo. Na malipo yangu unafaa kunilipa sasa hivi manake sasa mkikata kunilipa nitaitisha form 16A. Na nikiitisha form 16A sasa uje kutaharibika zaidi. Kukaitwa bouncer. Mimi ninasema wewe lazima malipo mimi pesa. Mimi kila mtu lazima majio mimi kuna. Wewe. Mimi mnasema lazima nyimba talipa mimi pesa. Na hii ni kuwazubaisha ili akina jamaa wetu wapate nafasi ya kuweza kumwoko hapa baraka basi hilo Kanagawa. Hii yani ni kuwazubaisha na wazubaisha ili akina jamaa wetu wapate nafasi ya kuweza kumwoko hapa baraka basi hilo Kanagawa. Wewe msijaribu kugonga mimi others mimi matakuitia jeshi yangu ya Kibra. Mataita jeshi yangu ya Kibra na ile jeshi nyingine ya Madhare. Na ujio sasa jeshi ya Kibra makikuja hapa mawe inarusha inakuja na bio kama ile ekurubushta. Yeah, yeah, watch me. Lakini Mniga alitiko hapa mbati kama zile teddy bear. Kisha atimae. You are living in the past. Akachomoka staire kama hiyo. Lakini ni plani ili akina jamaa wetu wakikuja mtazamaji hapa mbati kama wapate kitu cha kumbeba nacho hapa mbati kama hilo Kanagawa. Kidogo hivi
kidogo hivi. Ebu tuone sasa venye namba vya mambo itakuwa kisa na maana kina jamaa wetu, kijana wetu Vincent. Wendy O'Hara wamesha kuingilia upande wa ndani na sasa this time round wamekuja wakiwa wamejihame vilivyo. Kwanza jamaa wetu aliweza kuvalia hapa barishika basi kama samurai. We, alivalia kama samurai. Kijana wetu hapa barishika basi Vincent. Vincent aliweza kuvalia kama samurai. Kisha manzo wetu naye hapa barishika basi Wendy O'Hara. Wendy O'Hara anawavamia hapa barishika basi wale magaidi wa kikosi cha wana Akuma. Wana Akuma, mutatupatia babu yetu. Kama kuna kitu na ambacho mutafanya ni kutupatia hapa barishika basi Hiro Kanagawa. Hiro Kanagawa mutatupatia mutake musitake. Na kisha timu basi wakapata nafasi ya kuweza yani kuingia mpaka hapa barishika basi upande wa ndani. Echo kimanino. Walala yae. Kidogo hivi ndipo walikuja na kisha timu hapa barishika basi wakampata mzee wetu basi Hiro Kanagawa. Walikuja na kisha timu basi wakaweza kumpata Hiro Kanagawa. Kwa hivyo faster ni kuweza kumuokoa Hiro Kanagawa. Sasa mwenye mtu mtazamaji waga anasaidiwa anasema asante. Sikiza Hiro Kanagawa. Huku na kwa jamaa wetu upande wa nje. Kabidhi na hapa barishika basi na kile kikosi cha wana Akuma. Wana Akuma. Wanapelekwa kuperekwa. Hello. Mimi ni grandson, mimi ni mjukuu wako. You are. I know who you are, but I don't care. Let me rescue. You missed everything by coming here. Yeah, mumefanya makosa kubwa sana ya kukuja hapa. Jamu wetu akashidwa. Si unafaa kusema asante tumekuokoa. Mothe anawaambia mumefanya makosa kubwa sana. Muniga akarudi tena. Mimi mumesema kama mimi mtataka mimi waite ile jeshi yangu ya Kibra. Sasa mtajua mimi nikusema kitu gani. I'm back. Na sasa mimi nimekuja makoma kasirika zaidi. Na sasa mimi nimekubali kuja kuchukua hii dori yangu na kisha mimi matoke na hii dori yangu. Sasa mzee alikuja akabua ile mothe ile tunakukuira. Mzee akashidwa. Mimi ni mzee mkogo hivi mnataka kuniweka ndani ya teddy bear. Kia ndani waacha story mingi. Sasa mimi ni wakati mnakujia teddy bear yangu. Hii dori ni dori na ambayo ni rafiki yangu sana. Hii dori ni rafiki tekniko yetu. Hey, dori yenyewe ni rafiki kuliko yeta. Na kisha timu sasa mtazamaji wakaweza kuchomoka hapa barishika basi na ile dori. Wakaweza kuchomoka na kile kitedi bea. Lakini punde si punde. Sadako. Wakakamatwa na wakaletwa sasa kwa mdozi wa kikosi cha wana Akuma. So intriguing. I have known many kinds of mutations in Kamijin, but yours, I think, is my favorite. The magic in your blood leaves you powerless, hot. It's sweet. Na hapa sasa mtazamaji tipo na baba hapa barishika basi ukipenda zaidi kiongozi wa kikosi cha wana Akuma. Alikuja kufahamisha sasa kuna kitu moja na ambacho mnaweza mkafanya. Aidha mtupatie hiyo magic scroll. Ama mtakufa. Manza kaulizo wewe ulitoka aje? Manza kufahamisha mpaka ile report na ambayo mlipata pale wana Akuma wanakaaga. Ni mimi niliweza kuandika kwa kompyuta yenu. Na mtazamaji kumbuke mniga akiuliza bona hii kompyuta inawapatia information hata kama hawajaiuliza. Ni kisa na maana huyu manze basi kwa jina Sadako ndiye na ambaye alienda kisha timaye akaandika. Na akaanza kugonga gonga meza. Hawa akadhania timaze ni kuepa na hepa. Lakini wao waliingia kwa mtego wake manze kwa jina la Sadako. The scroll. Lakini ni mtu anaofahamisha. If you have the scroll, give them. Unikiraje ukimuona? Hiro Kanagawa ameng'avia. Hiro Kanagawa mtazamaji kama kuna kitu na babazi amefanya ni kung'avia. Ikasemekana jamaa wetu wakati wa mikono. Ili Hiro Kanagawa akubali kupatia na ile magic scroll. Na ikasemekana manzi wetu atanguliwe. Ikasemekana kama kuna mtu anabe hapa basi kabisa na kato wa mkono, itabidi manzi wetu aweze kutanguliwa. Wolele ya ye. Itanguliwe hapa basi kukato wa manzi wetu. Wendy O'Hara. Wendy O'Hara akatwa kidole shasha.
kama mzee amekataa kupatiana hapa bila kupasi the magic scroll. Jamaa yani mzee wetu akatwe. Come on, give them. Lakini mzee wetu anamwambia come on. Don't do it. Give them. Jamaa wetu anamwambia kama ni kitu tu miadiko pahali wapatie. Lakini jamaa wetu hana hajui maana ya ile hapa bishi magic scroll. Lakini mzee wetu anamwambia daddy, yani grandpa, don't give it out. Mimi nitavumilia. Kama ni kukatwa, mimi nimeshazoea kukatwa. Manzi akajichocha. Sasa kujichocha, Sadako alikata kidole. Cheki. Maskini wa Mungu manzi wetu Wendy O'Hara. Maskini wa Mungu manzi wetu Wendy O'Hara. Walalayai. Na huku mtazamaji unaona hapa barishika basi mzee amekubali. Lakini walikata kidole. Mzee alikuwa amekubali kupatiana. Lakini juu ya hivyo walikata kidole. Lakini mtazamaji unaona venye huyu manzi amejikausha. Na kisha mtazamaji Sadako akamwambia, I'm sorry. I'm just following orders. Bore, mimi nafuata orders. Toka. Ulele yai. Mudeka ufahamisha sasa hii magic scroll iko kwangu, kwa hivyo mkinipeleka kwangu nitaweza kupatia hapa basi kupatia na hii magic scroll. Mudeka abua tuwabie pahali iko. Kama iko kwako tuwabie ni wapi. Otherwise tutakata huyu kijana kidole sasa. Nego motini ya kiara rege. Hayai, nitakata huyu mwingine kidole. Now show us now. Kama iko kwako, then itabidi basi uweze kutuonyesha. Magic scroll? Kidogo. Jama wetu, aliwanza. Muna shida hapa mkitutemwa tinia shiara muna tukata video na namna gani? Kitabu chukua na kisha basha. Kawanza shasha. Ba. Ba. Hey basha. Tuende shasha. Muna kata nani vidole? Vidole ni nyenye mulitupea ama tulipewa na Mungu? Ala, na muna tukata vidole namna gani? Lakini mtazamaji hapa barishi kubasi Hiro Kanagawa aliwafahamisha, sikizeni, itabidi nyenye muweza kuchomoka, muende mukaficha hapa barishi kubasi ile magic scroll. Mimi wacha niweza kuwazubaisha hawa watu. Wacha niwazubaisha. Manzi nasema hapa barishi kubasi wewe ni babu yangu. You are the only family that I have. Itakuwaje basi unataka hapa barishi kubasi kuachwa? Mudhena wapi ya ke? Bara ni jama no. Vita ni hesabu. Vita mtu huwaga anapigana na hesabu. Lakini sasa mzee utapigana upigane namna gani na hawa watu wote? Nataka kupigana hapa badaka basi na watu wengi na uko peke yako. Lakini kuna kitu moja mtazamaji namba hapa badaka basi Hiro Kanagawa amedai kwamba na kweti ile magic scroll iko hapa kwa hii nyumba. She shoved the laptop in the car. You're wasting your time. There's barely anything electrical in this house. Exactly. If you were a Kamijin and you wanted to hide something from another Kamijin, where would you put it? Behind the one thing they assume you don't use, technology. There's a hackable network in this house. We just missed it the first time. Bas, jamoto wakafahamisha sasa hapa barashika basi kama kuna kitu na ambabasi itabidi tuweza kufanya ni kuchunguza pahali na ambapo ile hapa barashika basi magic scroll ilipo. I am telling you, we didn't even have it. Lakini maza kamfahamisha hapa hakuna kitu yote na ambapo inakuwaga electronic. Hapa hakunaga electronics. Lakini punde si punde wakasikia kuna pahali kumefunguka. Kwani kuna tumirago tugine turugufe tuko aros nyewizi ama namna gani? Juu wamesikia kuna pahali na ambapo kumefunguka. Na ni kweli mtazamaji aros nyewe hizi Richa na kuwa hapa basi wao wanaamini kwamba na kuwetea kuna kitu yote namba basi ni electronic namba iku aros nyewe hizi. Muniga aliwaambia kujeni kamuni venye na ambavyo mumekamu mwanzo hapa kuna maneno. Dipo walikuja wakapata hapa barashika basi picha zao wakiwa watoto wadogo. Hiro Kanagawa alikuwa najua vizuri tena zaidi kwamba na kuwetea kina kijana wetu hapa barashika basi ni watoto wa watoto wake.
alikuwa anajua vizuri tena zaidi kwa maana kwa hapa basi akina kijana wetu ni watoto wa watoto wake. Na kwa hivyo aliweza kuhifadhi hapa barishika basi picha zao ads nyo hizo. Sasa ni wakati jamaa wetu anaamini kwamba anakotea Wendy O'Hara ni dadake. Lakini wakafahamishwa wacheni kutabasamu mwanzo magaidi wanakuja. Wacheni hapa barishika basi kuzubaa kisa na maana hapa bishi magaidi wanakambu. Na ndipo waliweza kutazama wakaona kuna picha fulani ya kipekee na ambayo iko ads nyo hizi. Ala, kunayo picha ya kipekee na hapa barishika basi iko ads nyo hizi. Jamaa wetu wakasema hii picha pahali na ambapo inaonekana iliweza kupigiwa ilikuwaga ni miaka mingi sana iliyoweza kupita, lakini pahali penyewe jamaa wetu wanaelewa ni wapi, na kwa hivyo wakaamua kuelekea sehemu zenye wezire. Sikiza, wakaamua kuelekea sehemu zenye wezire. And the skull is here too? No, I would have recognized it. You haven't seen it for like 15 years. This is it. Well, you could keep an eye. I don't see anything. Guys! Na kwa hivyo ndipo walikuja na kisha tume sasa mtazamaji wakaona vizuri tena zaidi hapa barishika basi arrows nyo hizi. Kunayo hapa bishu ukipenda zaidi kunayo mark ama ukipenda zaidi kunazo maandishi fulani, na ina maana hapa barishika basi arrows nyo hizi huenda ndipo pahali na ambapo ile magical scroll ilipo. Sasa naye Munika anazusha. Sasa nyinyi mnaniambia mimi wakaja waingie ndani ya maji. Na mwanajua vizuri sana mimi na maji ni watu na ambao tunasikizana kabisa. Manake mimi makienda kukamata ile samaki kubwa manaitwa buta. Makikamata ile samaki kubwa mwenyewe manaitwa buta. Mimi manakujaga manaingia ndani ya maji. Na kisha manapigana na hiyo samaki vita moja kwa moja. Mpaka ile buta manakubali mimi makule yeye. Na ndipo jamaa wetu uliweza kufanya hapa barishika basi kuwafahamisha enyewe hapa barishika basi ndipo pahali na ambapo scroll ilipo, na yenyewe ndio hiyo. Ala, scroll mtazamaji waliweza kuipata, yenyewe ndio hii shosha. Hii ndio kikosi cha wanaoku makinataka na kimeishi kutafuta. Basha. Basha. Scroll yenyewe ndio hiyo ndugu brother mpenzi mtazamaji na ambapo hapa barishika basi imeishi kutafutwa na kikosi cha wana okuma. Sasa kama bitu kwa hapa barishika basi hii magic scroll. Lakini jibu tu kama bia come on, you're my sister. No, sitakubali kuchukua. Manza kama bia come on. Ichukue. Wacha mimi nikae hapa nigoje magaidi mozo. I can fight better than you. I don't give a about some stupid scroll. You have to be the guardian now. Yeah, you have to be the guardian. Jamota na mwambia Dreda, mimi sitaki kuwa guardian. Come on, take it. Ichukue. Manza kamkata kidogo stara kama yuna kisha time hapa barishika basi akajipaka damu ya jamaa wetu. Ule mane magogo na mamonde bore kulalu tariu. Hii ni kafara za aina gani unatoa? Please. Tafadhali. I need you to do this for me. Nataka uchukue hii scroll. Na ukuwe protector wake. Wacha mimi nigoje magaidi, kama watakuja itabidi nipigane na wao mwanzo. Mimi ni mdedri kuliko. Lakini jamaa wetu alimwambia come on. Itakuwaje unataka hapa barishika basi nikuache wakati tu nimejua kwamba na kwetu wewe ni dadangu? Unatakaje basi niweze kukuacha? Lakini mwanzo nimwambia ke brotheri, kuna pahali na ambapo inafikaga you let go chenye na ambacho unapenda. Hata kama unapenda kitu ina gani, hata kama hapa barishika basi unapenda mtu design gani, lazima kuna pahali kunafikaga unasema let it go. Ili uweze kuokoa situations. Aka kuingilia sadako. Manzo wetu akatengeneza swadi. Na kumfahamisha sasa it is now or never. Kwa nini ametengeneza swadi na jamaa wetu akubali? Kisa na maana alijipaka damu ya kijana wetu. No. Aliweza kujipaka damu ya kijana wetu hapa barishika basi kijana wetu Vincent. Basha. Ba. Manzo wetu Wendy O'Hara na sadaka bila kusahau
Naro picture itu ikuhabishini kwenye kipindi cha Lala Salama. Wae ala ikitanzishisha manzo wetu wendio hala na Sadako. Lakini Sadako alimwambia maza, mimi nitakuua, mimi nikukuua, nitakuua mwanzo, mimi mwenyewe nikemoda, mimi nikukumada, nitakumada kisa na maana hapa barish kabisa, mimi mwenyewe nikemoda. Maza kamwambia kama nikuniua unaniua, then wacha hadithi mob, kama nikuniua itabidi unimalize, otherwise ukinipatia nafasi ya hapa barish kabisa itabidi nikabidhiane na wewe vivyo. Bas oya kamata wala la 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 asa Duvolano, we, mpaka Anodano. Wanapigana hapa barish kabisa vita ya kienyeji, Duvolano na Anodano. Kisha kamunyonga hapa barish kabisa Sadako akanyongwa na manzi wetu hapa barish kabisa. Wendy O'Hara amekasirika, nyongwa na ni ndani ya maji, nyongwa akanyongwa huko. Manzi akasema wacha ni kunyonge kesi baadaye. Wacha ni kunyonge lakini kesi ikue baadaye. Mpaka Manzi akawezwa. Lakini sasa ikasemekana hapa barish kabisa jamaa, yani manzi wetu waweza kumalizwa. Lakini right on time kijana wetu Vincent alikuingilia, kisha akamwambia ni scroll, unataka you want the magic scroll? I'm not losing my whole family over this stupid thing. Come get it. Sio utakubali kupoteza familia yangu juu ya hii kitu ya ujinga, kwa hivyo come get it. Ndio hiyo, na akampatia ile scroll. Lakini kiongozi wa kikosta wana okuma alidai, no, it can't be. Itakuwaje hapa barisha kabasi iko blank? Unless ukua umeisoma, diyo kisa na maana iko empty. It is empty. Kini maza kasama it can't. Jamaa wetu akamwambia yes, I read it, ninasoma hiyo scroll, na sasa the Kemajin magic, nguvu zote za Kemajin ziko ndani yangu. Basha akainua mauswadi star kama yo, na kisha akamwambia hapa barish kabisa kiongozi wa wana okuma, kwa makosa yote na ambayo umekuwa ukifanya kuangamiza watu na kumaliza hapa barish kabisa tuindu innocent. Akakatwa kichwa. Kiongozi wa kikosi cha wana okuma alikatwa kichwa kikatenganishwa na mwili. Wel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 e ala, hawa kuona hivyo gai, huyo ni tajiri yetu amekatwa kichwa na Yohamu Sakebera Kenyatta, wakaumelia. Why did you hit him? Lakini jamaa wetu aliulizwa, what the hell have you done? Wendy, get away from me. Usijaribu kunikaribia. I had no choice. Lakini kijana wote alimwambia hakuna kitu kingine na babasi ningefanya, lazima ningeweza kuprotect hapa barish kabisa hii burungo. Badala watu washinde wakipigania kitu, sasa wache wapiganie mtu. Baada ya mwezi moja.